Hey bro. Yeah. Hey, mbona umetulia hivyo? Hey, bana bro bana, hii maisha imekuwa ngumu bana. Hey, kwani nimekupiga nini? Sasa unajua juzi nilichukua namba fulani hapa kwa posti ya stima hapa, ati ya mganga fulani anasaidia sijui kupata do, kupata utajiri, kupata nini, hivi vitu vingi. Si mimi nikaamua nipige hiyo namba. Napata bana, kumbe hiyo namba ni ya comrade fulani tunakaa naye hapa hostel. Tena best yangu tu. Wa? Hii maisha imekuwa ngumu bana. Hadi comrade wameanza kuwa waganga bana.